Acha mi bila faham kuwa ni yako zam. Angalau ungeniambia eti unakam, nitulize ham wangu wa dhati. Hey, tama zangu zimenikwamia mikononi. Labda huu ni mwisho wa dunia. Safiri salama, msalimu Maulana, tutaonana baadaye. Safiri salama, msalimu Maulana, tutaonana baadaye. Natamani kujua what your plot is. Ata landlord upeana notice. Aki Maulana, ingilia kati. Peace ni expensive but worth it. Kwa nini uliamua kutangulia? Diet yangu imechange, tabia kulea, usingizi na kutamani kushoto kulia, unakuja lini? Nitabasamu tena. Unanitenda, aliyekuchukua sijui nani alimtuma. Maombi ni ati wakati rudi nyuma. Jioni nikirudi nikupate kwa nyumba. Jiji zimeshikana ni ngumu kuvunja, but kauna raka nenda kwanza. Niko na ibag sijalala, na usalimie Maulana. Safiri salama, salimu Maulana, tutaonana baadaye. Oh, safiri salama, salimu Maulana. Tabasamu, tutaonana baadaye.